aliaga dunia wakati akijifungua katika hospitali ya kibinafsi. Wakiongozwa na mumeo marehemu, wenyeji hao waliojawa na ghadhabu walivamia hospitali hiyo na kudai majibu ya nini haswa kilichosababisha jamaa yao kuiaga dunia mikononi mwa madaktari. Akizungumza na wanahabari, mumewe Ruben Ngeya amedai kuwa madaktari katika hospitali hiyo walipuzilia mbali ombi lake la kutaka mkeo kuhamishwa hadi hospitali ya rufaa, swala ambalo anasema lilipelekea marehemu kuvuja damu hadi kuiaga dunia. Ilipofika saa 10 nikasikia kilio cha mtoto. Nikajua ya kwamba nimempata mtoto. Ikaendelea nikaona mbona mama atoki. Lisaa lizima limeisha. Mama atoki, kwani ni nini? Nikaangalia katika ile room ilikuwa nikana kwamba ilikuwa inachinjwa ng'ombe. Damu imewekwa kwa bucket. Naye mama anaendelea kuniambia, bwanangu nitakufia hapa. Bwanangu nitakufia hapa. Nikaenda nikapata mama ananiambia, mimi naenda mzee wangu, mimi naenda. Nikawauliza, mbona masaa 3 ni haya yameisha, mama anaendelea kubleed.